Wavuvi saba katika kisiwa cha Ngazija wameaga dunia baharini, huku wengine wanane wakiokolewa eneo la Watamu katika kaunti ya Kilifi. Wanane hao walikuwa wamepotea baharini kwa siku 22. Manusura hao wanane wameokolewa na wavuvi waliowaona wakiwa kwenye boti ndogo lilikuwa limeharibika na lilikuwa linaelea baharini. Aidha, wavuvi hao walipata huduma ya kwanza kutoka wanajeshi wa majini na kisha kukimbizwa katika hospitali kuu ya Malindi. Na kulingana na ripoti ya hospitali ni kwamba wavuvi hao walikuwa katika hali ya kudhoofika, lakini hivi sasa wameanza kupata nafuu. Wanasema wamekaa takriban siku 20 ndani ya maji. Kwa hivyo hawakuwa na kitu chakula, hawakuwa na kitu chochote, bali walikuwa na maji tu, wakisaidiana na maji. Na kutokana na safari yao pahali walikuwa wanaenda, si safari ya siku nyingi, ni safari kama ya siku moja. Kwa hivyo walikuwa na chakula cha siku moja ama siku mbili tu ndio kiweza kuwapeleka. Na ni wimbi kubwa ndio lililosababisha wao kwanza mashini iliharibika, wakawa wana mwelekeo wakijua pale pale wanapoenda, lakini mashini imeharibika. Kisha baadaye wakapotezwa na wimbi, wakawa sasa hawajui hata ule mwelekeo wa kule pale wanakokwenda. Ikabidi wa relax tu, watulie, kwa sababu hawezi kulazimisha kwenda right ama left kwa sababu hawajui ndo wanapotea ama ndo wana